Maga history ya kanitho wa Akurinu nona tikwe na ndi mweta kwa accept kana gekundi tore gwetio kega munge kisect na thoma na kinyavandu tha ino nona mukinyete vandu you are a recognized church the ne one the no yetu ya Kenya na mwagiro kwenjwe every right ya Kenya eno yetu mutaina guoya mwino shamba mutaina wasiwasi tore mwatho mithirwe ni mau mau niko gate kuo bai niko gate kuo na ningeenda kumwira tha ino thirikari ire kuo waziri mimi nakumbuka last year mukiwa kule Kasarani hiyo wakati mulikuwa na wasiwasi sana kwa sababu namba inatokea inasema hii barabara ndio mnafaa kwenda. Lakini kuna mtu anakuja kuambia muende hii barabara ingine. Lakini namba ndio ilishinda na ndio maana nawaambia hii serikali ni yenyu katikati. Na hata mimi huku chini mulinitolea namba. Mimi nilienda hapa Nembure kanisa. Nikatoa viatu na socks. Kanisa nikaingia hapo nikaimba for 2 hours nilikuwa nimesweat kama deputy governor leo vile amesweat ikimalizika zote tukaanguka chini na hapa ikatoka Mukunji atashinda kwa kishindo na ni ukweli kwa sababu nilishinda kwa 90% ya kura ambazo ziliwekwa huku Manyata constituency. Mimi nataka kusema asanti sana kanisa ya Akurinu kwa sababu mlisimama na mimi na mkasimama na serikali yetu ya Dr. William Samoei Ruto. Matunda yote yenye itakuwa inagawa hii Kenya, the Akurinu Church lazima ipate share yake na ipate kwa haki. Na nienda kumwira mwina njamba siya kumutetera Mukunji ayo mwashio. Karemba evare mbunge ayo wenga. Lakini niende na Mukurinu ataina kiremba. Kwa huku toka nyitanira waziri pale ni Mukurinu kwa cabinet. Ni vile yana kiremba lakini ni Mukurinu kwa cabinet. Sini sawa sawa? Kwa huku nienda mkoro mwe sawa sawa. Na one of the things ile nataka kuambia nikimalizia kwa sababu ya wakati. Hii upande yetu ya Mount Kenya tuko na challenge ya waziri. Tuko na shida ya kwamba watu hawazai. Ni kweli ama ni uongo? Ni kweli ama ni uongo? Na mimi nashukuru nimesoma doctrine yenu. Nikapata mmesema contraceptives amuhitaji katika hii kanisa yenu ya Akurinu. Semeni amen. Semeni amen. Mimi nataka kuomba serikali na waziri uko hapa. Mimi naona pale Nairobi distribution ya contraceptives ikikuja hii upande kwanza inanyongwa kwa sababu tunahitaji population yetu iendelee ku grow, tuweze kuwa na future generation, tukue na watu ambao wataendeleza kazi yetu tukimalizia. Mwanangu kate bagu ya Akurinu ni kuwa kate kuwa bai. Ni kuwa kate kuwa. Kwa sababu hii maneno yote tunafanya huku. Na mimi nataka kuomba vijana wetu. Musikae nje ya kanisa, muende ulevi, musahau hata kupata familia. Kanisa ya Akurinu mmesimama na mmesema nyinyi mnataka familia zisimame. Kwa hivyo mudhi na mbere yoguo na mudhi na mbere kunyitirira makiria zirikari yetu. Nimeona mheshimiwa Ruku ako na Akurinu kwa ofisi. Nikaona mheshimiwa Karemba of course yeye ni Akurinu na ako kwa ofisi. Hata mimi nataka kusema sasa maneno yenye inakuja hapa mbele consideration number 1 itakuwa Akurinu kwa ofisi yangu. Ili mkipigapiga ofisi pale mnapata Akurinu mwenzenu mnasikia amina amina. Niko kaate kuo. Niko kaate kuo. Sasa wale wageni wote wako huku mimi nataka kuambia karibuni. Na huku kunaitwa Manyata constituency.
mimi ndio mbunge ambaye amechaguliwa huku. Majina yangu Gitonga Mukunji, kijana wa form ni kujituma. Sawa sawa. Na nimesikia mko na mipango ya next year. Hiyo najua lazima tuongee na Karemba tujue vile tutapanga. Ile mipango nimesikia iko karibu sana ni hii nimesikia ya December. Nimesikia kuna mipango ya December kule Chicago. Mheshimiwa Ruko atakuwa wa host. Kwa hivyo mimi kwa hiyo mipango mimi napeana 20,000 ya hii maneno ya pale Chicago. Na nimechagua Mheshimiwa Karemba kama mwenye ataokota hiyo pesa ya December kama secretary wetu. Sawa sawa. Sasa wale watu wote watarudi manyumbani, wenye wanaenda uasinikishu na kuru kila mahali, mseme mmepata Embu iko imara, iko na vijana barubaru, na mkapata hekima mingi na baraka, na muafikishie salamu ya form ni kujituma, Gitonga Mukunji, mbunge wa Manyata constituency. Sasa, najua mimi ndio nilikuwa nafaa kuendesha hii program kwa sababu iko kwangu. Lakini kuna heshima kubwa sana tunakuaga nayo na Mheshimiwa Karemba kwa sababu ya hiyo kiremba yake. Sasa nataka Mheshimiwa Karemba akuje aendeleze program. Karibu sana Mheshimiwa Karemba. Karibu.